baada ya kuwa kwenye mapumziko tunatokea tena Chimboni ghafla. Tunakuja tunaingia. Ndio hapa tunaiwaswahili anasema tunaibuka. Tumeibuka. Eh ndio na mada yetu ya pili ambayo inasema hivi. Je, ukipewa fursa ya kuchagua kazi utachagua kazi gani? Waswahili tena analeta maneno yao ya majojo anasema kazi ni mbaya ile ambayo unakuwa naye. Lakini ukiwa una unaweza kufanya unakuwa tayari kufanya kazi yoyote ambayo unaona mbele ya macho yako. Na nyingine akasema hivi, ukiona kazi ya mwenzako unatamani naona ni mzuri tena unaona ina faida ya kwako. E kumbe hata yeye naye anatamani ya kwako. Anatamani na yeye naye majanga yake ambayo yanamkuta kwenye ile kazi yake, ina matatizo ambayo yanamkuta yanafumilia tu. Ndio leo nikasema sio sio vibaya kama nakuja na hii swali. Kamba ukipata fursa ya kufanya kazi ya kuambia uchague kazi ya kufanya. Utachagua kazi gani? Kwa upande wangu mimi naweza nikaelezea upande wa vijana kwa sababu mimi ni mwakilishi wa vijana leo katika hii dada. Kwa sababu ninachoamini mimi hakuna kazi yoyote ambayo unaweza kufanya bila kuwa na mtaji. Japo watu wengi sana wamekuwa na zana ile kwamba mtu anaposema kwamba mimi nataka kuwa msanii au mimi ni msanii wanachukulia kama ile labda huyu ni muuni au huyu labda wa nini au amekosa kazi katika jamii yetu ya Kitanzania. Lakini hivyo hivyo katika jamii nyingine za watu wa nje, kwa mfano Marekani, muziki unaonekana kama yani muziki ni kazi. Mimi napenda kama kufanya biashara. Sasa hivi unafanya nini? Mimi nafanya biashara. Sema kweli. Kwa hiyo unataka kupewa fursa na bado unataka kuwa kufanya biashara. Kwa nini unaipenda kazi yako ya ujasiri ya mali? Unaona kwa maana hiyo. Yaani napenda kwa sababu najikomboa mwenyewe. Najua sasa natoka. Niachaje nyumbani. Najua sasa naenda kwenda katafuta na nani anaajiriwa hapo? Nani hapa anaajiriwa? Kwa plani. Mimi mwalimu. Wewe? Ah, mwalimu, safi sana. Mwalimu wa shule msingi. Unaipenda kazi yako au kazi gani ambayo sasa ukiambia chagua unaenda? Wajeje uende hiyo. Kwa sababu nimefundisha miaka ya kutosha. Nikitaka nipate kazi nyingine, nipandishe. Kazi gani? Ndio umepewa sasa. Fursa hiyo chakula. Ningependa niwe kama engineer. Kwa nini ukachagua engineer badala ya kuwa kwako kukaa naye? Sio wazazi walimu washawaambia sana kwa sababu hizi mwalimu yani nisingetegemea aseme nisibadilishi. Najua anasema anatoka pale anakuwa engineer. Kwa maana engineer ni nini? Kwa nini? Ukishakuwa engineer kulinganisha thamani ya engineer na mwalimu. Mwalimu engineer kwa juu. Tazama kwenye mshahara kwanza, unasema unatazama kipato. Kipato chetu ni kidogo kulinganisha na cha engineer. Mimi ninavyoona kwa kila kazi. Ndio. Mimi naona kazi yoyote ile. Bora tu unakula unashiba na unafanya mambo yako bila shaka yoyote. Kwa kweli hamna kazi unayotamani. Kwa sababu unaweza kuona kwa kabla ya jasuka. Mimi ngoja kwanza huyu amalizie. Mimi nashika hapa Karume. Karume. Ngoja mali. Waambie wewe papa ndio hapo. Wewe ukipewa fursa sasa hivi inekuja, inekudondokea. Unataka unapenda kazi gani uchague? Kazi ninayoifanya ndio naipenda. Kazi gani? Nauza mtumba. Baada ya kuteremsha abiria, mada yetu inaendelea kama kawaida. Sina haja ya kuomba kazi nyingine kwa sababu kazi ambayo nimekuwa nayo tayari inakizi haja kwa mahitaji. Na unaipenda? Na naipenda sana. Kazi gani unafanya tukipenda? Mimi ni storekeeper. Ni storekeeper. Anaelisika naye. Baba anaipenda mwenye kazi. Kaka kule nyuma. Mimi bwana, kwa kweli kama unataka kuwa rais. Kama unataka kuwa president. Hiyo kwa Mungu inawezekana, lakini kwa binadamu sidhani hata wewe unaweza kama unaweza kukubali mimi naweza kuwa rais. Bwana rais mimi. Rais wa nini? Kazi za hapa Tanzania nyingi, wengi tulikuwa wengi tunapenda kuajiriwa. Kwa kujiajiri sio kuajiriwa, kujiajiri. Maka kazi za watu hizi zina matatizo. Mimi sio kufanya kazi sehemu. Lakini baadaye katokea matatizo, nikaanao nikaachana na kazi. Twende tumtazame PMC. Mini buzz. Yeah. Kwa kuwa napenda kuona watu wanaishi kwa amani, mitaa yote imetulia, hakuna tafarani. Wananchi wanapendana wagombane na hakuna wakuzua tafarani. Ningepewa fursa nichague kazi bora uaskari.
kuhakikisha kila wakati hali ni shwari. Maana kuna watu wao kila siku fujo wanafanya mpaka wengine waharibike kwa mikumbo. Nikiwa fande nitahakikisha wananchi wanaishi kwa amani kabisa. Wafanyaji fujo wanatupwa gerezani ili wenzao waishi kwa raha na burudani. Aya, tumesahau muona pizza MC. Mada yetu inaendelea kama kawaida. Wewe Masai, hebu tuambie, ukipewa nafasi hiyo wewe unaona inakuwa president. Na tunasema ng'ombe ipite hapa mataa yote ya Sadalama. Ng'ombe ndio inaruhusiwa sio magari. Watu wanasema ng'ombe na ng'ombe magari yote ipite hapa. Yaani mimi Masai kweli ningepata fursa ya kusema napewa sasa hivi nachagua kazi gani? I see mimi natamani ingekuwa pilot. Wewe yani kabisa yani najua eh anachukia dunia anataka ipite kwenye mawingu anataka ipite kwenye mawingu. Kwa mimi hapa niona kwenye swala la kuchagua kazi pia inategemea na umri, kwa sababu kila sio kila kazi utafanya kwa ule umri ambao uko nao. Kwa sababu kama mimi sasa hivi labda nahitaji kuwa mwanamuziki, lakini kuna muda utafika ndio nimezeeka siwezi kuimba. Oh, ina maana kuna option ya pili ndio. Unaweza anataka kudanganya wa kina mzee ngurumo wa kina mzee wote. So wote. Kuna mwingine kuna muda ukifika hawezi. Sasa tunazungusha kitambara. Au nani anataka kushukulia mfano Bi Kidude? Tatelemsha abiria alafu mada yetu inaendelea kama kawaida. Lakini mimi bado sijamaliza unajua. Sasa tatelemsha abiria tunapata mchango mwingine tena ya mawazo kutoka kwa. Unasema kuhusu kazi, kama mfano mimi kazi yangu ninayoifanya. Mimi ni fundi mjenzi. Unaelewa? Badala ya kufundi mjenzi, ila mimi mwenyewe binafsi yangu ninajilaumu. Ninajilaumu. Bwana, mimi mwenyewe ninajilaumu. Unajua kama ningekuwa na kidogo na kisomo, ninajua ningeendelea zaidi. Kwa sababu kwenye kuendelea ungeweza kufanya kazi gani? Aha, sio kwamba kwa kazi gani hii kazi ninayoifanya. Ungekuwa injini. Bwana, sio kwamba niwe engineer wala nini, hapana. Kwa sababu kama mfano ramani, ramani mimi ninasoma. Unaelewa? Lakini zaidi watu wanaopata kazi awe ana cheti cha VETA. Sasa mimi cheti cha VETA mimi sina. Aha. Na nilio kuuza. Kwa kazi yako unaweza kufanya kiholela. Ikitokea project kubwa kubwa uwezi. Siwezi. Ya. Hata serikali haiwezi kunipa kazi kwa sababu kisomo sina. Haiwezi kukuamini wewe kama. Sijui unaelewa vizuri. Halafu kuna tatizo hili moja. Wakati wewe kama hujasoma, unajua kazi za serikali leo sio kama kazi hizi za kienyeji. Unaona? Kazi ya serikali inaendelea kwenye mamilioni. Lakini kazi za kienyeji linakwenda kwenye malaki. Naona hadi ni price sana. Unaelewa vizuri. Sio unanielewa vizuri sana. Nikuelewa ni kwanza vizuri sana. Ukitaka kama ujue kama wewe unaweza ukawa unajua kujenga ama una kama vile kosa yeye anasema bali. Lakini kama hatakuwa hauna ile kikorogwesho yake elimu ya kutosha kuhusiana na kazi ambayo unafanya. Hey. Profession. Profession. Ya hiyo. Ana hiyo maneno hiyo ni ngumu sana mimi kusema. Ukikuwa na hiyo tu unapata ujuzi. Ujuzi hiyo. Ili uweze kufanya hiyo kazi kubalike. Kumbe unaweza kufanya. Lakini mpaka ukue na hiyo ndio ucheze kwenye mali ani milioni 2 milioni. Lakini kama huna anacheza kwenye malaki. Tembelea kuna site ya Facebook. Toa jambo hapo. Na kama unataka kujua kesho sisi tutakuwa wapi? Nafanyaje kutaona ramani yetu iko hapo? Tembelea ile kuna site ya Instagram andika pale mini boss tisedi. Sisi anapatikana wasungu anasema available. Yaani kwamba sisi yuko pale. Sawa. Na kwa ambao tunataka kufahamu kesho tunakwenda kujadili nini? Tunakwenda kuangalia Bazmo. Habari, karibu katika kipindi cha Mini Buzz na hii ni Buzz Pop. Mada yetu ya kesho inasema, je, kuna wanawake wa kuigwa katika jamii zetu? Wanawake wa kuigwa wapo? Hakuna. Ndio wapo, kwa sababu wapo wanawake wenye uthubutu, wanafanya vitu vikubwa sana. Kuna wanawake wengine sasa wanajitambua, wanafanya kazi vizuri. Hata mimi nilipenda niwe mmoja wapo kuthubutu nifanye kama wenyewe zangu walipofika. Mfano hata mimi mwenyewe nipo nimethubutu,
kufanya vitu vikubwa, kusomesha watoto wangu, nimepeleka shule, hata mwanangu naweza kumwambia mwanangu, angalia wewe nimekusomesha umefika chuo kikuu, na wewe thubutu vitu vikubwa zaidi ya hivi. Mimi sijaenda shule lakini wewe umesoma mzangu na uelewa zaidi. Kwa hiyo fanya vitu vikubwa ili jamii kuelewe, ijue kama kuna wanawake ambao wanaweza kufanya vitu vikubwa. Haya, jiandae na hiyo mada ambayo tunakwenda kujadili kesho, masai tuna lolote. Iko sana. Lolote hapo nauliza, kuna lolote? Kuna lolote kabla tujaaga. Iko. Tembelea Bongo 5, soma habari moto moto. Kipindi yetu yanapatikana pale. Tembelea na YouTube, andika mini bus Tanzania. Tembelea na wapi? YouTube. Naandika mini bus Tanzania. Utaona kipindi yetu pale bila matatizo. Kwa leo mimi na mtazangaji mwenzangu tunamaliza kwa pamoja, nasema mini bus kwa hoja.